Baadhi ya shirika ambalo linahusika na kuna kutetea wanyonge. Hapa tuko na karibu group 7. Tumechukua wale viongozi wao ili tukuje kufanya utetezi. Kwa muda wa miezi 6 nilikuwa nikija hiyo ofisi kujua habari za hiyo zao pesa hazikuweza kupatikana. Sikuweza kupata minister, sikuweza kupata PS ambaye zinashughulika naye. Sasa pesa za 15, 16 zimeliwa. Ingawa nimepeleka malalamishi yangu paka kwa anti-corruption. Bado hizo zinaendelea. 16, 17 ambaye imeanza pesa ya miradi yaanza kutokea kutoka mezi ya 8 na leo tuko tarehe 1 hakuna chochote ambaye limeweza kuonekana ili hawa wanyonge waweze kufaidika. Na kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa siasa ya election, budget tutafanya mwezi wa 4 ya 2017 2018. Waona sasa hizo pesa hawa wenye walioathiriwa hawakupata chochote, na tutaingia katika miaka mingine ambayo hatujui ni nani watashirikia. Pengine sio serikali hii, ni serikali ya siku zijazo. Kabla ugatusi, serikali ilikuwa ikikumbuka wale mafu sana. Tulikuwa tunatunzwa hata kwa mambo ya vyakula. Mjuavyo hapa ni sehemu ambaye ni dry, ni sehemu ni mahali ambapo pana huwa na ukame. Na kwa hivyo tulikuwa tukikumbukwa sana. Lakini tangu county ingie, wale mafu wakawa hata hawajuani, labda wanagawanywa hatujui, ili watu wa divide and rule. Tukawa kabisa hata hatujuani. Pesa zetu ni kusikia tu tunasikia. Lakini tukienda kutafuta kwa ajili ya miradi zetu, tunapumbazwa tu hivyo, ngojeni, ngojeni. Hatimaye watu wanaanza kuongea na sisi kwa njia ya hasira.